Definitely, of course, my target this time, of course, is to perform. Last time when we played against Rwanda, I had already told everybody that for sure we are going to perform, but I can say that the results that we get in that we got in Machakos, of course, it was 1-1. It was not in our favor. But now this is a tournament that, of course, we need to win maybe first two matches and try to get a positive result in the last game. And I can say that for sure this time it's a performance oriented mission. Kwanza kama mchezaji target yangu ni kufungia timu mabao. Kupata hiyo win na ikiwezekana pia nibebe hiyo top scorer ya tournament, na kama team tuna feel tunafaa tufike the highest level inawezekana possible. Malengo yetu kwa hii tournament haswa kama mimi mchezaji ni kwenda huko kwenda kuonesha talent yetu Kenya venye iko, kwenda kujisell, kupata matimu nje ya Kenya haswa na timu hapa ndani ya Kenya KPL. Na malengo ya timu nzima ni kuenda kuonesha kuwa Kenya tunaweza kucheza vizuri kwa tournament na tunarudisha kikombe kwa nchi yetu. I feel good because it's a plus for me this year. So it's good for me. What we are trying to aim is just to aim higher. We need to perform well in the tournament.